SMG, I mean not Standard Media Group, Street Media Group. So we are here. I promise. Serious. Then kuanzia leo. I'm Michelle. Yeah. I live here at Harambe. Oh, you live here at Harambe. So thank you. I will say for the ones from the estate because estate at a kuringia sana. Yes, but watu honest wenye naona ni mademo yanaishi kwa baba zao nani kwa na Harambe sako lingane na konga na Maringo sana. Ah, ya Harambe sako. Ah, hiyo nayo zi. Watu wanaona mimi ni decide hivyo. Hawa stena wa ghetto wanaringa sana. Pata msichana kama na si ni wa estate obvious. Ni wa estate. Mbona unasema hivyo? Na sijui wao wako na do. Ni wa ghetto. Wa ghetto. Mbona unasema wa ghetto? Habari zenu. Mimi ni tu Eric. Utamba ndio nikiwajua. Ni tu Asnaji. Habari yako? Ah, naitwa Eric. Kunaitwa? Irene. Irene, naweza kuuliza swali moja but sichukulie vibaya.